kazi kubwa tuliyofanya kwenye maeneo mbalimbali. Masharti ya kupandishwa mji huu kuwa manispaa ilikuwa ni pamoja na kuwa mji huu kuwa na master plan. Yaani mji huu uwe umepimwa na uwe na master plan. Jambo ambalo nimetekeleza. Mji huu nilikuta hauna master plan, sasa una master plan. Tutaendelea ku-review kadri siku zinavyokwenda kulingana na mahitaji ya mji. Lakini jambo lingine la pili ambalo lilikuwa ni la lazima sana ni kuwepo kwa huduma muhimu za wananchi. Huduma hizo ni pamoja na huduma za afya. Huduma ya afya, tuna hospitali ya manispaa, tuna hospitali ya mkoa, lakini tuna zahanati na vituo vya afya vingi. Huduma zingine ambazo tumezipata katika kipindi cha miaka 4 ya Mama Samia ni pamoja na barabara. Tumeweza kutengeneza barabara. Ukiacha mradi mkubwa unaoendelea sasa hivi wa kilomita 17 na ujenzi wa stendi ambao utagharimu takriban bilioni 19, jumla miradi hii miwili inagharimu zaidi ya bilioni 42. Kwa hiyo miradi hii kwa pamoja imeongeza heshima ya mji wa Geita na kufanya tuweze kupandishwa hadhi na kuwa manispaa. Sambamba na hiyo, sisi kama halmashauri katika kipindi cha miaka 5 ya kwangu na 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumekuwa tukijenga kilomita takriban 2 mpaka 4 kwa mapato ya ndani ya lami, na ndio maana mji huu wa Geita unauona ukipata lami katika mitaa mbalimbali kila siku. Katika kipindi hiki pia tumeimarisha masoko ya wananchi kama soko la compound, tumejenga safari, soko la Rukilini tumelijenga katika kipindi hiki. Na ni katika kipindi hiki tumeimarisha, tumepata fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi. Tumepata fedha nyingi kwa ajili ya mradi wa maji. Nazungumzia mradi wa maji wa jimbo la Geita mjini wenye thamani ya takriban bilioni 128, zaidi ya dola milioni 53. Fedha hizi ziko tayari na mradi uko takriban 70% na kazi kubwa inaendelea. Lakini sambamba na hilo, kila mwaka tumekuwa tukipata visima vya maji, visima virefu, na mwaka huu peke yake tulipata visima 5. Tulipata visima 5 ambavyo vimekwisha chimbwa tayari na maji yake sasa yanaingizwa kwenye mfumo. Lakini tumechimba zaidi ya visima 35 kwenye jimbo zima la Geita mjini. Kwenye elimu tumefanya vizuri sana. Kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga shule mpya 14. 2021 mpaka leo shule mpya za sekondari 14, ikiwemo shule ya Geita Girls. Hizi sekondari zingine zimeanza kujengwa chini mpaka juu bila mwananchi kuchangishwa, na zingine tumejenga kwa mapato ya ndani, tumejenga kwa CSR. Katika kipindi hiki cha Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga shule za msingi mpya 16. Kama zilivyo sekondari, kuna ambazo tumejenga kuanzia chini mpaka juu bila kuchangisha, kuna ambazo wananchi wameshiriki, lakini kuna ambazo tumejenga kwa mapato ya ndani. Shule hizi sambamba na madarasa ambayo tumejenga kwa maarufu Uviko, Busti, PPR, zaidi ya madarasa 500 tumejenga katika maeneo mbalimbali, sambamba na ukarabati wa shule mbalimbali. Kwa ujumla, katika kipindi hiki tumefanya maendeleo makubwa sana, ikiwemo uwekaji wa taa za barabarani. Kama unavyoona ukienda mji mdogo Kasama kwa taa barabarani, kutokea mjini kwa Nyankumbu kuna taa za barabarani, lakini na mjini kuna taa za barabarani. Kwa hiyo katika kipindi hiki tumezitendea haki. Tukienda kwenye maeneo mengine, mihili mingine kama sheria, kwenye mji wetu wa Geita tumejenga mahakama kuu ambayo sasa hivi tuna majaji 2 hapa, lakini mahakama kuu inaendelea kukamilika wakati wa uzinduzi. Kazi yote hii imefanyika wakati wa Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwepo ujenzi wa taasisi zote za serikali: ofisi ya mkuu wa mkoa, halmashauri ya manispaa, ofisi ya RPC, ofisi ya uhamiaji, chuo kikuu huria na kadhalika. Nachoweza kusema ni kwamba kipindi hiki cha miaka 4 ilani ya uchaguzi wa CCM tumeitekeleza kwa zaidi ya 100%.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya, na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.